majina anaitwa Michael Kazungu. Huyu Ruto atoke. Hiyo kitu ya kwala tunyanyasa, asifanye Kenya kama ni asifanye Kenya kama ni kampuni. Kenya si kampuni. Wala si ya babake hii Kenya. Sisi tumechoka. Tumechoka. Ruto tumechoka. Na ukachekua chama. Matokeo huwa ni haya sasa ambao unakayaona ya kutoka barabarani na kuanza kuandamana na kulalamika, kilio ambacho kwamba hata sasa hivi kwa mfano tukirudi kwa tukifuata sheria vile ninakavyosema na tuende katika utaratibu wa sheria vile ninakavyosema ni kwamba baada ya kukusanya hizo sahihi na kukataa haya mambo yote bado itapitia kwenye bunge, kama ni kumtoa rais bado itapitia kwenye bunge. Na je, kama itapitia kwenye bunge, ikiwa tulichagua wabunge ambao kwamba sio viongozi bali tulichagua vyama, je, mnafikiria kwamba tutafaulu? Mimi nimechukua na mambo ya Ruto, tutatengeneza hapa na kule. Kazi anainua uchumi, sisi kama wananchi tunahangaika. Yeye anasafiri kwenda kukopa madeni, pesa hatujui zinatumika vipi. Tumechoka. Sisi kama vijana tunakataa finance bill. Tumechoka kutumiwa kama vijana. Kwa sasa tuna reject finance bill. Tunataka maendeleo, tunataka vijana tuendelee. Kwa majina ni Omosh. Mimi nimechoka bwana. Finance bila tutaki Omera. Sisi kama watu wa Malindi tumeamua leo, mpende msipende, utaangusha hiyo kitu. Alafu Ruto? Ruto! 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 My friend, sisi kama wa Malindi tumekaa, lakini sahi tumeamua. Tunatoka sahi, tunaenda kukula breakfast pale nini? Police station.